Limited hapa Nairobi. Karibuni sana studio. Asante sana. Na mwenzangu Mwanahamisi upande huu hapa chini yangu ana mgeni mwingine ambaye baadaye tutaweza kupata ni yapi ambayo pia watakuwa wanazungumzia kuhusu swala hili la ufadhili wa kibiashara kwa wanawake. Ama kama unavyoona hapo, wanawake na ujasirimali. Ni neno jipya ile kabisa la Kiswahili. Sidhani kama hata wageni wangu wataweza kulitamka. Lakini tunazungumzia sana sana ufadhili wa kibiashara kwa wanawake. Tukianza na Claire. Women Enterprise Fund inasaidia vipi wanawake kujiendeleza kibiashara? Asante swali. Women Enterprise Fund, na aswa niseme ya kwamba mara nyingi huwa wengi wa hawezi kutambulisha ama kutofautiana Women Enterprise Fund na KWFT. Lakini Women Enterprise Fund ni shirika la serikali, ni hazina la kina mama ambalo lilianzishwa mwaka 2007 ili kumwezesha mama. Kwa jinsi gani? Tunawapa mikopo ili waweze kujimudu katika biashara. Lakini pia tuko na services zingine ambao tunaweza kuwa link na market. Naona dada yetu pale yako na products zake. Utapata kwamba sangine wa mama wako na bidhaa mzuri lakini hawezi kuuza, hawana masoko. Kwa hivyo huwa pia tunaingilia katika kati, na pia tunaweza kuwaunganisha na mashirika mengine ya serikali ili waweze kuuza bidhaa zao. Kwa hivyo lengo sana sana ni kwanza kumwezesha kina mama katika jamii, kuwapatia fedha kufanya biashara. Ndiyo. Na Gladys, Mwananchi Credit inaingilia vipi ama inahusika vipi katika kuwafadhili wa kina mama waweze kuendeleza biashara zao? Asante. Mwananchi Credit, kama vile jina inavyosema, ni shirika ambalo linapatia wanabiashara mikopo, na sana sana wamama. Tunapata kwamba katika society yetu unapata wanawake wengi hawana zile tunaita security ili aweze kupata mkopo, lakini ako na hiyo ujasiri wa kufanya biashara. So sisi kama Mwananchi Credit tunakuja tunamwangalia mwanabiashara ambaye ni mama, kama ni anauza mboga ama ako na duka, biashara ambayo yote anaifanya, tunaweza kukuja na tukamwezesha kupata mkopo ili aweze kujiinua katika kibiashara na katika kijamii. Na kutoka wakati labda shirika leno la Mwananchi Credit limeanzishwa, mna kitu gani cha kujivunia kwamba mmesaidia watu wapi na wapi ambao wameweza kufikia malengo yao? Naweza sema kwamba ukiangalia wale ambao wanawake ambao tunafanya nao biashara, ambao wenye tumewapatia mikopo, wakati walikuwa wanakuja kwetu waweze kupata mikopo, wangeweza kwenda kwa benki, kwa sababu wengi hawana ile historia ya kuomba mikopo. Wengi hawana security ya kuweza kupeana, na unapata hawangeweza kuendelesha biashara zao kwa sababu hakuna mtu angemwamini na pesa zake kwamba hiyo biashara ambayo anaifanya inaweza lipa mkopo. Na huwa tunaangalia vile mwanabiashara, biashara ambayo anaifanya, na tunatengeneza loan zetu ziwe zinaweza kulingana na kila biashara ambayo mwanabiashara anaifanya. So unapata kwamba ndio wakati mwanabiashara alikuja, biashara yake ilikuwa ya chini sana, lakini tukaweza kuendelea naye, tukaendelea kumuongezea pesa, na pia tunafanya training kwa upande wa kibiashara, vile anaweza weka ekeza pesa zake, vile anaweza panua kibiashara. Tunaleta watu wanaofanyia training, na anaweza kupanua biashara kutoka kwa vile ilikuwa hadi wakati inakuwa biashara kubwa. Na mikopo yenu mnatoa tu kwa wanawake kama Women Enterprise Fund, ama mtu yote anaweza kuja akapata msaada wa kifedha? Ni mtu yote, lakini nikidhani tumelenga kwa upande wa wanawake. Kwa sababu pia sisi tuko na historia. Ukiangalia mwanamke ako na bidii ya kulipa loan, ako na ile bidii ya kuhakikisha kwamba watoto wake wameanza kwenda shuleni. So kwa hivyo hawezi fanya mchezo kwa biashara. Na ukiangalia kwa statistics kwa upande wa kampuni ambazo zinapeana mikopo, wale ambao wanalipa mikopo vizuri ni wanawake. So pia sisi tunasema wacha tusaidie wanawake. Na pia kama sisi watu wa biashara pia tunaendelea na biashara zetu. Naam. Claire, nyinyi pia mkiwa Women Enterprise Fund mnapeana msaada wa fedha kwa wanawake tu, ama hata mwanamume anaweza kuja
na akapata msaada wa kifedha. Swali ni sema kwamba hili hazina lilianzishwa kwa sababu ya kina mama. Mm. Kwa sababu tuliona kwamba kina mama ama serikali iliona kwamba kina mama wametengwa kando sana. Na katika hii ministry yetu ya public service youth and gender affairs tuko na other funds ambazo zina target other groups. Lakini kwa Women Enterprise Fund huwa tuna target akina mama. Lakini katika vikundi ambapo pia tunaanza kupeana pesa, tunaanza kupeana pesa katika vikundi kuanzia 100,000 kisha tunaenda 200,000 huwa tunaangalia biashara vile ina grow. Lakini katika vikundi huwa tunahimiza ya kwamba tunaweza kuwa na 30% wawe katika kikundi ambao ni wanaume. Lakini tunasema viongozi wawe wale akina mama. Kwa sababu akina mama pia walikuwa wameachwa nyuma kidogo, tunataka pia tuwapatie steps za kwamba waweze kufikia pamoja katika kuendeleza jamii na uchumi. Katika hizo vikundi pia kuna masomo ambayo tunawapa wakati ambao wanaanza kuchukua mikopo. Masomo ambayo tunawapa ni business skills ama jinsi ya kujiunga vikundi na kuwa na viongozi. Na kuna mambo ya value addition ambayo pia wakina mama wanafunzwa. Mara nyingi unapata wakina mama wanafanya tuseme farming, lakini labda hawezi kuuza bidhaa zao vizuri kwa sababu kuna jinsi ambao hawajafuatilia. So kuna yale masomo ambayo tunapatiana katika county. Na niseme ya kwamba ile ambayo tunaweza jivunia katika hii mkopo wa vikundi ni kwamba tuko katika eneo zote bunge. 290 constituencies. Na katika kila eneo bunge kuna ofisa ambaye anasimamia, ndiye anasaidia kufunza kina mama na kuwasaidia kujaza lile form ambayo masharti si mengi kwa sababu pesa hizi ni mkopo ambao hauna riba. Mkopo ambao una riba kweli, mtu anakuambia chukua tu pesa utanirudishia vile ziko. Kwa hivyo tunawahimiza kina mama ya kwamba wakati unachukua hizi pesa ni vyema wakumbuke ni mkopo ambao unalipwa lakini hauna riba. Kwa hivyo katika tangu tuanze mwaka 2007 tumepeana takribani bilioni 14 na nukta labda 6 kwa wamama ambao wako kwa kikundi over 92,000. Na hao ni about 1.4 million beneficiaries. Kwa hivyo naweza kusema hii pesa imeweza kuwasaidia. Unaweza pata mama ambaye alianza kule chini, sasa anaweza kusema kwa ujasiri ya kwamba nimeweza kuelimisha watoto wangu, nimeweza kukuza jamii yangu, nimeweka jamii yangu pamoja. Na huwa tunatembelea, tunasikiza hizi hadithi ambazo wanatupa. Lakini pia niseme ya kwamba kuna mikopo ambayo pia tunawasaidia kina mama ambao wako katika kibinafsi. Makati mingi unasema kwa nini tunapatia vikundi, mbona hatupatii individual loans? Tuko katika ministry ambayo pia ina support 30% on AGBO. Ukipata mama ambaye amepata tuseme ile tender kwa serikali, na najua kina mama wengi wako na changamoto kwa sababu anasema hizi tender ziko wapi hatuzipati. Kwa hivyo tunashirikiana pia na county governments. Tunahimiza kwamba kuna wamama hapo wanafanya hii na hii, tafadhali mwasaidie hizi tender waweze kufanya biashara. Na hapo pia huwa tuna finance up to 60%, asilimia 60 tunawapatia pesa hadi milioni 2 waweze ku supply tender zao, na kisha wakilipwa pesa hizo pia zinaweza kusaidia wamama wengine. Asante. Naam, sawa sawa. Naam, Mwanahamisi, naona una mgeni wako hapo. Labda utufahamishe yeye, naona una ana mikoba, mikoba yake. Hii ni mikoba ya uganga. Ni mikoba ya nini? Utufahamishe alichobeba ndani ya hiyo mikoba. Babu, bila shaka tunaangazia hapa ujasiriamali, kumaanisha ni ufundi ambao kina mama wanautumia ama mtu yoyote tu anaweza kutumia ili aweze kupata mapato kutoka katika kazi hiyo. Na hapa basi ndani ya studio mimi niko na Marion Viola. Viona. Yes. Karibu sana. Marion, wewe umeniambia kwamba kazi yako hususan ni ya kushona. Yeah, kweli. Unashona nguo kama hiyo ulovaa, na pia mikoba kama hii. Yeah. Tungependa kujua wakati ulipokuwa unataka kuanza kazi hii. Mwanzo la kuingia katika biashara hii na si biashara nyingine ama kutaka kuajiriwa lilitoka wapi? Asante sana Mwanahamisi. Nilianza kushona hizi mikoba kitu kama miaka mitatu zilizopita. Na before hiyo nilikuwa ninashona hizi manguo. Sasa kitu ilifanya nibadilishe niende kwa mikoba ni kwamba nilikuwa nasafiri sana. Na wakati wa kusafiri saa zingine nilikuwa najiuliza nitapata wapi mikoba za kubeba. Alafu hiyo wakati nilikuwa napenda sana kubeba nikienda kwa market kubeba bags zile nimeshona.
Sasa ndio watu wakaanza kuniona nazo, wakaniambia mbona usifanye kama biashara, juu unatengeza hizi bags vizuri, afadhali uendeleze hii biashara ya kutengeneza hizi mikoba na pia uiweke kando na hii ya kushona manguo pia. Sasa wakati ulipotaka kuizamia kikamilifu, pengine ulianza na mtaji wa kama pesa ngapi? Na mtaji huo uliutoa wapi? Sasa kitu ilinisaidia ni kwamba nilikuwa na support sana kutoka kwa familia. Na ni ile wakati sasa niliamua ni hii ndio kazi nataka kufanya, nikawaambia na pia marafiki wakaniambia juu sisi tunaona kazi yako, wacha tukusaidie na loan. Alafu kisha wakati biashara yako imeinuka unaweza kutulipa baadaye. Na ulikuwa umewahi pengine kusikia kuhusu hazina ya wanawake kama alivyotueleza Gladys upande mwingine? Kwa kweli sikuwa nimesikia maneno kama hayo. Alafu nilidhani kwamba ukiwa kama ndio unavyoanza ni ngumu kupata msaada kutoka kwa vikundi kama hizo. Babu, ni swali hilo nadhani itabidi ulirushe upande huo, manake kuna wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanataka kuinukia lakini wanasema kwamba hawajui ni wapi ambapo watapata fedha hizo. Pengine ukilirusha kwa mhusika hapo, anasema kama alivyoanza yeye Marion, alianza lakini hakujua ni wapi atapata pesa na alikuwa amesikia kwamba ni vigumu. Je, ni kweli kwamba ni vigumu kwa wanawake kuweza kupata hizi pesa, na iwapo mtu anazitaka atazipata wapi? Aya, ni swali unafikiri either Claire ama Gladys anaweza kujibu. Kwa upande wangu, upande wa Mwananchi Credit, tuweza kumpatia mwanabiashara mkopo hata ikiwa biashara ni ameanza. Ile yenye tunahitaji ni kuwa huyo mwanabiashara ana uhakika kwamba already ako na market ya ile bidhaa ambayo anauza, anaelewa hiyo biashara yake, ameweza kufahamu kwamba ile wakati biashara iko nzuri na ile wakati biashara iko chini. Na tunaangalia ile kiasi ya pesa yenye mwanabiashara anaomba. Tunaangalia ile Kenya anataka kufanyia pesa, ndio ikiwa wakati anapatiwa mkopo ni ile pesa ambayo biashara inaweza lipa kila mwezi ama kila wiki, ambayo haitakuwa kwake vigumu kulipa. So kwa hivyo wakati mwingine unapata mwanabiashara wakati anaanzisha biashara hajafanya hii tunaita research ya hiyo biashara. Lakini ikiwa ameweza kuifanya, tunakuanzisha na ile kiwango ambayo tunajua biashara inaweza lipa kila wiki. Kwa wengi sana unapata shida ambayo wanapata ni kuwa tuwaomba hizi pesa lakini hatujui vile biashara italipa. Lakini inawezekana. Haya, Marion, pengine ilikuchukua muda gani wewe kwa kuweza kusimama na kufanya vizuri katika biashara hii ya kutengeneza mikoba? Naweza sema miaka kama miwili sasa. Ndio ikakuja ikakuwa ile sustainable, ile sasa si lazima nishinde nimelipa rent ya biashara kutoka kwa mfuko, ile sasa yaweza jilipa. Miaka miwili. Yes. Na katika hicho kipindi cha miaka miwili ulikuwa unafanya namna gani, ili manake ni rahisi sana kwa mfanyabiashara kuvunjika moyo. Miaka kweli, miwili wewe unatoa kweli pesa kutoka mfukoni kuweza kusustain biashara yako. Kweli. Ilikuwa ngumu kwangu kabisa na mara mingi nilitaka kuacha hii kazi kwa sababu nilikuwa najiuliza sasa mimi mwenyewe mbona sioni faida kwa hii kazi ninayoifanya. Na kitu sasa ilinisaidia, ilinitia moyo ni kwamba ni ile marafiki walinisupport na kununua. Alafu pia kwa kutengeneza kampuni, kama wakiwa na event wanakuambia wanataka giveaway bags. Sasa pesa yoyote nilikuwa napata nilikuwa nairudisha kwa biashara. Si ile ati sasa naona nimeuza vitu nyingi wacha nitumie hii pesa, hapana. Sasa kila wakati nikiuza mikoba yoyote, hiyo pesa nilikuwa nairudisha tena kwa biashara. Hiyo ndio ilinisaidia kwa na hiyo discipline, ndio angalau after sasa kitu kama 2 years ndio nilianza kuona ile benefits ya kujisimamia kwa hii biashara. Sasa katika hii biashara ya mikoba, ulipoanza ulitumia kama kiwango gani cha pesa? Naweza sema kwa kwanza juu ya kununua materials na kadhalika, nilianza tu na ile nilikuwa nayo hiyo wakati niliomba around 50,000. Hiyo ndio nilianza nayo.
na kufikia sasa, mm-hmm, si lazima uniambie zile pesa unazopata haswa, yeah, manake najua si sawa, lakini unaweza sema ni kama faida ya kiwango kutoka kishilingi ngapi hadi ngapi ambao unaweza kuwa unachukua mwenyewe sasa faida yako katika biashara hii ya kutengeza mikoba pekee? Kwenye kwa mikoba naweza sema angalau ile faida napata tuseme kwenye inaweza lipa rent yangu ya nyumba, mm-hmm, na ya workshop, na pia inaweza nisaidia kulipa wale wafanyikazi wangu, pia wananisaidia. Ukizungumza kuhusu wafanyikazi, una wafanyikazi wangapi? Na wafanyikazi watatu. Wafanyikazi watatu. Yeah. Ulianza mm-hmm, na hao watatu ama ulianza peke yako nilianza peke yangu. Nilianza peke yangu juu kwa hiyo wakati singeweza ku afford kulipa mtu mwingine. So nikangangana, nikaendelea kufanya kazi peke yangu, alafu kisha baadaye nikapata mmoja. Hata kuna wakati, kuna miezi nilikuwa namwambia siwezi kulipa, hata sina pesa ya kulipa rent kwenye huku. Na hata kitu nilianza nayo ni nilisema wacha kwanza ni nyumba yangu ndio iwe ofisi yangu pia. Ndio inisaidie hiyo stress ya kulipa rent. So nikaanza na bedroom moja nikaifanya iwe sasa ndio workshop. Pole pole hivyo ndio niko na, si vizuri saa zingine ukitaka kuwa na clients ati unaambia mtu aje kwa nyumba. Ndio nikakuja nika expand, nikapata mahali, na ndio pole pole tu hivyo huyo fundi moja nikapata wengine wawili na ndio nikaendelea. Na katika hicho kipindi cha miaka miwili hadi sasa miaka mitatu, mm-hmm, unadhani ni changamoto zipi ambazo zinajitokeza kila wakati na uliweza kuzitatua vipi na kufika pale ulipo kwa sasa? Ya kwanza ni kwamba lazima uwe na discipline. Uwe na discipline na kitu unavyofanya, na mimi hiyo ndio nikianza ilikuwa shida kidogo. Juu ni ile saa zingine unaweza ona nimepata hii pesa kidogo, wacha pia mimi nijifurahishe. Mm-hmm. Sasa hiyo ndio kitu ya kwanza ilikuwa ni lazima ujue pesa ya biashara ni ya biashara, lazima uirudishe kwenye biashara, si kuitumia kwa vitu zingine. Alafu pia ya pili ni saa zingine ni ngumu kuapproach watu na product yako kama una jina. Sasa ni ile lazima pia we mwenyewe uwe na ile confidence kwa biashara yako na uambie watu mimi naweza kupatia hii bag within a certain time. Si ile una promise mtu kitu alafu kisha uwezi kudeliver. Sasa hapa tunaona kwamba una aina tofauti ya mikoba na mapochi. Mm-hmm. Pengine miundo, designs za kutengeneza hizi unazitoa wapi? Designs nyingi ni venye juu pia nilisomea sana fashion and design. Mm-hmm. So kitu inasaidia ni wakati ninaona nafikiria nikitaka kusafiri ni nini naweza taka ndani ya bag. Sasa nakaa chini saa zingine na sketch. Alafu afterwards ndio ninakuja na design hiyo bag. Sasa zingine nikifikiria kama ni nataka bag ya laptop, ni nini haswa ndio muhimu sana. So kama ni kutengeneza bag ya laptop, nahakikisha kwamba hizo handle zake ziko na sponge ile ikwe hata mtu akibeba si inakuumiza mabega. Sasa kama hii, uh-huh, ni bag ya nini hii? Hii sasa ni laptop sleeve. Mm-hmm. Unajua kuna watu wengine ile ni hutaki kubebana na bag. Tuseme unataka tu kuweka laptop yako ndani. Unataka kuweka laptop yako ndani. Alafu na pia uweke tu vitu kadhalika kama charger, simu nini, mm-hmm, waweza ziingiza hapa ndani vizuri. Mm-hmm. Sasa kumaanisha kuna hizi na kuna, yeah, zile ambazo zitakuwa zina mikanda. Yeah, zina mikanda pia. Alafu, mm-hmm, na kuna hizi pia ndogo za notebook. Kuna shilingi ngapi? Hii ni ya 1,000. Mm-hmm. Yeah. Hii ni ya 1,000. Na ni kitu gani ambacho unazingatia katika kuweka bei kwenye mikoba yako? Kitu ninafikiria ya kwanza ni ile amount nimetumia kwenye fabric, na pia ile time. Unajua lazima pia uweke ile time umetengeneza nayo. Mm-hmm. Lakini kitu time kumaanisha ukichukua muda mrefu kufanya kazi, itakuja iko juu ama inamaanisha na the design. Unajua, mm-hmm, kama design ni complicated, hiyo inamaanisha you spend a lot of time on hiyo. Sasa kitu hiyo ndio kitu ya kwanza muangalia, lakini pia ni ile uweki profit juu kabisa.
ndio ile vitu at least angalau ziweze kusonga na pia uweze kupata a broad market. Na unapotengeneza vitu kama hivi pengine mteja akija na wazo lake. Hapa tunaona kwamba umetumia hizi ni African print ama vitenge. Nikiwa mimi pengine nina design yangu nataka unitengenezee hapa badala ya kuniwekea hii nataka uniwekee kitambaa fulani. Inawezekana? Inawezekana, hiyo haina shida. Hiyo ndio ile nafanya hivyo customized orders. Hai. Na soko la biashara yako linakuwa liko wapi haswa? Sasa kila mtu ameenda digital na mimi nimeona kwamba soko yangu haswa iko online. Iko online juu hata duka yangu ni it's an online shop. Ile watu wana order, wanalipa, inakuwa delivered to them hata wakati mimi siko bado kazi inaendelea. Soko liko online lakini sehemu ya biashara iko upande gani? Sehemu ya biashara workshop niko nayo upande wa Jogo Road. Hapo ndio niko na pahali sasa nafanyia hii kazi. Hii biashara ya kuuza kwenye mtandao ina changamoto zake. Na watu wengi pia wamekuwa wakiitilia shaka. Wewe unafanya nini ili kuweza kuweka ile trust, wateja waweze kukuamini, wajue kwamba nikideal na viona mimi bidhaa nitakazoagiza zinafika kwa wakati unaostahili? Mimi kitu naweza sema imenisaidia sana ni ile delivery. Juu ile wakati mimi client akiniambia hivi ndio anataka, anaitaka at a certain time na make sure ameipata at that time. Na kitu imenisaidia sana ni ile word of mouth marketing. Juu unapata mtu kishamuzia kitu anaiweka online anasema, oh, nilinunua hii kutoka kwa Viona na ali deliver, you can buy it from her. Hiyo ndio sasa inanisaidia sana kwenye biashara. Kuna wakati nilikuwa nazungumza na mjasiriamali mmoja kutoka Kisumu. Alinieleza yeye changamoto yake kubwa ni mafundi. Yes. Anasema mafundi si watu wa kutegemea. Wewe una kaa nao vipi kuhakikisha kwamba mafundi wako hawakutoroki ule wakati ambao unawahitaji? Mafundi wako wanafanya kazi vile unavyostahili? Maanake mtu anaweza kutengenezea mkoba kama huu pengine haraka haraka, lakini iwe quality yake sio ile ambayo inastahili. Ni mambo gani wewe unafanya na unazingatia na unakaa na mafundi wako vipi kuhakikisha kwamba bidhaa ambayo mteja atataka pengine pochi kama hili linatoka hivi lilivyo? Sasa kitu kwamba ni mimi bado mpaka wa sasa mimi ndio nakata, na hata ile kitu inanisaidia ni wale mafundi nafanya nao kazi ni ile wanajua the kind of quality nataka. So ile kitu mimi nimefurahi sana ni kwamba sijai kwa na shida na mafundi wangu, na kitu pia inanisaidia ni ile mimi pia ninashona. We pia ni fundi. Yes, bali na kuchora designs wewe mwenyewe. Kwa hivyo fundi asipoingia wewe unaingia kwenye mashine. Okay. Kwa hivyo unapouza bidhaa kama hizi, pengine umetengeneza mikoba kama hii. Hii ni order za watu ama ni samples tu ambazo ziko dukani? Hizi ni ready made. Hizi ni ready made, na kuna wakati kwamba ni mtu akitaka zile customized ndio lazima nipe time at least 3 to 5 days ndio apate ile order anataka. Katika biashara huwa kuna msimu ambapo biashara inakuwa imenoga na kuna wakati mwingine biashara iko chini. Wewe katika hii kazi yako utasema ni wakati gani ambapo unafurahia biashara kwa wingi? Kwangu kwanza wakati wa Januari, wakati watoto wanarudi shule. Januari watu wanaita Januari njanuari, we Januari kumbe ndio unavuna. Juu Januari watoto wengi wanahitaji mikoba na sasa shule nyingi siku hizi lazima begi zote zikuwe uniform. Sasa hiyo ndio kitu inanisaidia sana wakati watoto wanarudi shule, juu hizo ndio orders zinafanya. Na pia December, kutoka November December wakati watu wanasafiri, utapata watu wanataka mikoba za kusafiri nazo. Na hata wakati wa Valentines kama sasa hivi unapata mtu anasema, mume wangu anapenda backpack, waweza nitengeneza laptop backpack ile naweza mfresha nayo wakati wa Valentine. So hiyo at least kitu nashukuru ni ile najaribu kusonga na the seasons. Kuna wakati utaona hii ndio kitu watu wanapenda sana na ndio unaendelea nayo.
na ule wakati ambao biashara pengine haijanoga, huwa unafanya mikakati gani bado uwe uko pale pale katika soko? Manake kuna wengine unakuta mtu anaanzisha biashara, anajua pengine msimu wa Disemba huwa biashara imenoga. Pengine kama ni ya hoteli anakwenda anafungua hoteli, biashara ikiwa imeshuka chini na yeye anafunga biashara. Wewe unafanyaje kuweza kumaintain iwe kila wakati uko pale unaonekana? Sasa hiyo wakati kitu inanisaidia ni najaribu na kuja na offers. Na every at least najaribu na tafuta offers juu una utapata kwamba kuna wakati kuna hii tunaweza ita baby boom. Sasa hiyo wakati natengeneza maternity bags nyingi, utapata kuna wamama wengi wanapenda hizo hizo mikoba hizo za kubebea diapers. Hiyo ndio natengeneza hiyo wakati, na pia na make sure hizo hiyo season kama hakuna biashara nyingi nafanya pia manguo. Nile si lazima nifanye tu mikoba pekee, naweza ibadilisha. Okay, sawa sawa. Nitarejea kwako, acha nirudi kwa babu kule. Kuna swali hapa mtu ameuliza. Nadhani wataalam hapo itabidi walijibu swali hili. Huwa anauliza, je, mtu anaweza kuomba loan kama hana biashara yoyote ili aanzishe biashara? Hili ni swali la Diana kutoka Kisii. Naam. Clear. Mtu anaweza omba loan kama hana biashara. Aamue tu kwamba nataka pesa. Swali changamoto ambayo tuko nayo haswa kwa kina mama ni kwamba ile startup ndio shida kabisa. Kwa mama wengi huwa wanasema ya kwamba pesa za kuanza biashara inakuwa ngumu kupata. Na najua hatuna loan ya kibinafsi individual, isipokuwa ile ambayo unapata tenda ya serikali na tunataka kuconfirm ya kwamba umekuwa ukifanya supplies. Lakini pia katika vikundi wa mama wengi wanakuwa wako na biashara vyao zao kando kando. Na kwa sababu tunapatia pesa kina mama katika vikundi, unapata ya kwamba tunawahimiza fedha hizi tukiwapatia mwanze biashara ama muziweke katika biashara. Unaweza pata ya kwamba mama wako farming, wengine wako na tailoring business. Na katikati yao utapata kila mmoja yako na biashara yake kikando. Kwa hivyo tuseme ya kwamba kwa mama wengi huwa wameanza kujisimamia kabla wakuja hata katika Women Enterprise Fund. Labda wamepata fedha kwingine na wameanza biashara zao. So hii pesa sasa ni ya kuongezea tu ili waweze kufanya biashara. Lakini pia kuna zile ambazo tunaita SACCOS. SACCOS tunaambia kina mama kwamba ni vyema waanze kuform SACCOS ili wakiwa members, zile pesa ambazo tunapatia SACCOS, kwa sababu tunawapatia hadi milioni 10, tunawahimiza wakuwe members wa SACCOS ili waweze kupata faida. Wakati wanapokuwa members wanapatiwa pesa, SACCOS ziko na masharti yao. Na kila institution, najua hata Gladys anaweza kuambia wako na masharti yao. Na kila individual atakuwa assessed na kibiashara yake vile akoama na uwezo wake. Wakati mama amekuja kwetu amesema mimi sina biashara lakini niko na hii tender nataka kusupply. Tunataka kujua uhusiano gani uko nao na pale ambapo umeweza kusupply. Kwa sababu tukienda tuseme kusupply, utapata ya kwamba kuna wale ambao watakuuliza uko na kiwango gani cha fedha ili tukuongeze hiki. Unajua ama wale ambao wanakufinance. Kwa hivyo ni muhimu tuna assess case by case wakati tunataka kupatia hizi fedha. Kama ni biashara unataka kuanza, kuna zile trainings ambazo tunakupatia, skills ambazo tunataka kusema unataka kuanza biashara gani, tuende na wewe moja kwa moja hadi ambapo unataka. Kwa mfano unataka kuanzisha biashara ya kiosk ya kuuza chakula. Hiyo inahitaji business skills. Ni kweli unahitaji, kwa sababu unajua swali, ukianza biashara ukipatiwa fedha na useme pika chai madondo hapa na chapati na ugali na kuuzia watu. Lakini sina fedha za kuanzisha. Yes. Na niko na mahali nimepata. Ndio. Kwanza tungependa kwanza tujue unataka kufanya biashara gani kama hiyo umesema ya kiosk. Kisha tuseme loan yetu tunaanza na 1,100. Ninyi kama wanachama mseme tunataka kuweka hiki kiosk, tunataka 100,000 tufanye biashara. Hatuwezi tu kupatia pesa. Hapo zitaenda ziende drainage tunasema. Kwa sababu tukupatia pesa useme hautaweza kujipanga. Hauna zile skills za kuweka records tuseme. Hauna zile skills za business plan. Kuna mambo kama ama how to manage a business. So utapata saa nyingine tunawapatia pesa, haujui ni kiwango gani utaweka kwa hii, kiwango gani cha hii. Kwa hivyo ni lazima ufapatiwe yale mafunzo ili uweze kujua nikiweka hiki kiosk nitahitaji stock ya kuanzia ngapi, kwa sababu pesa ziko limited hivi. Kisha tunakupatia ule muda wa kulipa. Utaweza pesa yako itaweza kupata faida kiasi hii ili uweze kulipa mkopo huu katika kila mwezi. Na ukimaliza basi tunakugraduate. Kwa mfano mtu akichukua 100,000 anatakiwa kurudisha
fedha hizo katika muda gani? Muda tunakupatia ni mwaka moja. Kwa hivyo kila mwezi kuna pesa ambayo unafaa ulipe baada ya kupatiwa. Na hiyo ni 100,000 hadi 350,000. Lakini kama ukifika umegrow umefika 500,000, tunakueleza ya kwamba tunaweza kusongeshea muda wa kulipa. Na kila katika hiyo mkopo huwa tunapatia muda wa neema, ile grace period kabla uanze kulipa. So mtu ambaye ameanza biashara akuna nafasi ya kuanza kulipa grace period wake. Ya miezi mingapi ama miaka mingapi? Mwezi mmoja. Tukipa muda pia sana swali watasahau pesa itakulika italipwa. Lakini kuna loan ambayo tunafika 750, sasa tunakuambia kwamba hii utalipa na miaka miwili. Kwa hivyo tunawapatia nafasi. Lakini kuna wale wa mama ambao wanajiweza, wanalipa mapema, tunawahimiza wanalipa mapema. Na Gladys, nyinyi pia mkipeana mikopo lazima mtu aseme anaenda kufanyia nini, kama ni mkopo tu wa kibinafsi? Yeah, kama ni mkopo wa biashara, lazima mtujue wataka kufanya nini hii pesa. Wataka kununua nini, wataka hasa kununua, kwa sababu wakati mwingine unapata pengine mtu anaenda kununua bidhaa ya duka kama stock. Na tunajua wanabiashara wengi wakati mwingine ukimpatia pesa shida hutokea. Unasema wacha nimalize kulipa school fees, niteka stock nusu. So wakati mwingine tuweze kuzuia mambo kama hayo ambayo italeta shida wakati wa malipo. Wakati mwingine hata tunanunua, tunalipa kwenye unaenda kuchukua stock. So that wewe unaenda tu unachukua ile mizigo na unaweza endelea kulipa. Na pia unapatiwa hiyo muda. Baada ya mwezi mmoja unaanza kulipa ndio uweze kuwa umeweza kuziuza. So pia sisi tutaangalia wataka kufanya nini hiyo pesa. Umekuwa ukipata kiasi gani kutoka kwa biashara na unatarajia kupata kiasi gani? Nani ni customers wako ambao unauzia na unanunua kutoka wapi na ni kiasi gani? Ndio wakati tunakuja kuangalia muda ambao tutakupatia ya kulipa huo mkopo ni ile kiasi yenye tunajua biashara ikiwa juu ikiwa chini hiyo kiasi biashara inazalipa. Ndio mtu asiwe na shida ya kuwa na anashindwa kulipa mkopo. Alafu inaleta changamoto zaidi. Na mtu unapokosa kulipa mkopo mnamfanyaje? Sana sana unapata kama ni wanabiashara. Tuko na wale tunaita officers wetu. Huwa tunashinda tukitembelea wanabiashara. Tunaangalia vile wanaendelea. Na kati ya hiyo visits unapata pengine mwanabiashara amekumbwa na shida. Tunakaa chini naye, tunaangalia shida ni aina gani, kama tunaweza songesha muda ama kama tunaweza punguza hiyo installment ambayo analipa kila mwezi iweze kufit. Kwa sababu nia yetu kuweza kumwezesha mwanabiashara aendelee na biashara, sio kuuza mali yake. Ni tuweze kumwelewa. So ni case by case. Tunaangalia kila mwanabiashara shida ambayo amepata, tunakaa chini naye, tunasikizana na tunaweza kumpatia solution ambayo anaweza endelea na biashara. Wakati mwingine hata tunaangalia kama tunaweza muongezea. Pengine alienda kanunua stock, hiyo wakati akapata bei ya stock ni iko juu. Kwa hivyo ile nyangeza kupata kama faida yake ni ndogo, anahitaji pesa zaidi na tumpatie muda mrefu wa kulipa. Na Women Enterprise Fund, Claire, mnafuata mfumo huo huo ama mfumo wenu ni tofauti? Swali, wakati mwingi tukipatia kina mama pesa, sana sana labda wale ambao wanaenda kufanya biashara tuseme kama hii ya kulima. Kuna wakati tumepeana pesa kukawa na kiangazi. Kwa hivyo wakina mama wakashindwa kulipa. Huwa tunaongea na kina mama kila wakati. Tunaeleza kwamba wakipata changamoto yoyote katika harakati ya kulipa huu mkopo, huwa wanakuja wanatueleza na huwa pia tunasikizana nao. Tuna agree ya kwamba tunawapatia time kama miezi tatu. Kuna kina mama wameweka pesa katika biashara, Kikomba market pale Kangemi. Unapata moto umekuja ukafagia mali yote. Kwa hivyo huwa tunasikizana nao, tunawapatia nafasi ya ili wanajiweka pamoja, alafu kisha wanaanza kulipa tena. Kwa hivyo kuna ile restructuring ama kureschedule hiyo mkopo. Na niseme ya kwamba kina mama wako na bidii kwa sababu wanakuwa na repayment pia mzuri. Kwetu Women Enterprise Fund tunajivunia kwamba 96% ya mikopo yetu inalipwa. Kwa hivyo repayment yetu iko 96%. Na kina mama huwa hawakosi kulipa. Kuna changamoto ya sehemu kadhaa, lakini kuna yale ambayo tumeweka mikakati ili kuweza kuaddress. Na kuna wakati mwingine pia ukipeana hizi fedha ni lazima tuambie kwamba ni mkopo wa kulipwa, si pesa ya bure. Na tumeweza kuweka hata huduma mashinani, tunaeleza kina mama ya kwamba
mkopo huu ni wa kulipa. Wakati mna changamoto mnakuja mnatueleza, na viongozi wetu kule mashinani pia wameweza kutusaidia sana. Ndio. Na mnafikiri pia hii ni changamoto kwa wanaume kwamba sasa kuna Women Enterprise Fund. Labda sasa tu itokee tuanzishe fund pia ya wanaume kwamba iwe inaitwa Men Enterprise Fund. Lakini shida tunaambiwa tunayo sisi wanaume wa hatulipi madeni. Hapa manake naona Claire na Gladys wanasema kina mama wanabidii, kina mama wanabidii ya kulipa kina mama. Wanaume ni wale akishapata pesa ameingia mitini. Naam, Mwanahamisi. Ni kweli, nadhani ukiangalia biashara nyingi ndogondogo zinafanywa na wanawake, sivyo? Yeah. Sasa basi viona, mimi nitarudi kwako, manake nasikia huko mamu akisema kwamba tupumzike kidogo, kisha tutakaporejea tutaka utueleze siri yako ni ipi ya kubakia katika soko hili, manake tunajua si biashara geni hii. Watu wengi wanaifanya kila pembe utaona, na mtandao ule ambao unautumia wewe kufanya kujimarket, watu wengine pia wanautumia mtandao huo huo. Je, ni siri gani ambayo uko nayo ili kuweza kuhakikisha kwamba biashara yako inanawiri kila wakati? Hayo ni baada ya muda usio kwa mrefu. Mtazamaji.